Asubuhi katika jiji la Dar es Salaam huwa inaanza polepole, huku mwanga wa jua ukichomoza taratibu nyuma ya majengo marefu ya jiji. Anga huanza kubadilika kutoka rangi ya dhahabu ya asubuhi kwenda kwenye bluu tulivu iliyojaa matumaini ya siku mpya. Barabara huanza kujaa magari, milio ya daladala ikisikika kila kona, huku watu wakikimbizana na shughuli zao za kila siku. Jiji huonekana kuwa hai, likipumua kwa kasi yake ya kawaida ambayo haikuwahi kusimama. Lakini mbali kidogo na pilika hizi, kuna eneo ambalo huonekana kama ni dunia nyingine kabisa, tofauti na kelele za mjini. Sehemu yenye ukimya, hewa safi na mazingira yaliyobeba uzuri ambao bado haujaguswa na kasi ya maendeleo ya kisasa. Hapa ndipo simulizi ya moja hazina ya asili inapoanzia. Pugu Kazimzumbwi ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, takriban kilomita 21. Uzuri wake wa mandhari unaogusa mtima wa moyo wako. Miti mirefu huonekana na kuvutia, kana kwamba imekuwepo kwa mamia ya miaka bila kuchoka. Matawi yake yakikutana juu na kutengeneza dari linaloruhusu mwanga wa jua kupenya taratibu katikati yake. Eneo hili unaweza kudhani halipo katika jiji la Dar es Salaam, liko katika mikoa ya mbali, lakini ukweli ni kwamba haya ni mapafu ya jiji letu. Ni eneo tengefu lenye uoto wa asili. Baadhi ya miti iliyopo ndani ya Pugu Kazimzumbwi inaaminika kuwa imeishi kwa mamia ya miaka na imeendelea kusimama mpaka leo. Moja ya majukumu yangu ni kusimamia msitu wa Pugu Kazimzumbwi ambao ndio kivutio cha utalii katika wilaya yetu ya Kisarawe. Msitu wa Pugu Kazimzumbwi ulianzishwa kwa JA namba 190 ya mwaka 2020 ambao ni muunganiko wa misitu mitatu ambao ni Vikindu, Pugu pamoja na Kazimzumbwi. Msitu huu una vivutio vingi sana, ni msitu ambao unakuwa ni kijani kwa mwaka mzima. Msitu huu tunasema ni mapafu ya jiji ya Dar es Salaam kwa sababu unanyonya hewa zote ambazo zinazalishwa na viwanda vyote ambavyo vipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia katika mkoa wetu wa Pwani. Msitu huu umekuwa na vivutio na unavutia watu wengi sana kuja kutembelea katika msitu huu. Mizizi yake mikubwa iliyotanda ardhini inaonekana kama mishipa ya historia iliyopita katika nyakati tofauti za Tanzania. Na hapa unaupata ule mti maarufu kama mpugupugu uliobeba jina la eneo hili maarufu kama Pugu. Msitu huu ni moja ya maeneo muhimu yanayosaidia kusafisha hewa na kupunguza athari za uchafuzi wa mazingira katika jiji linaloendelea kukua kila siku. Miti yake huvuta hewa chafu na kuachilia oksijeni safi ambayo ni muhimu kwa maisha ya binadamu na viumbe wengine. Pia husaidia kupunguza joto kali ambalo limekuwa likiongezeka kutokana na ongezeko la majengo na shughuli za kibinadamu. Wakati mvua zinaponyesha, mizizi ya miti hii husaidia kuhifadhi maji ardhini na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Bila uwepo wa misitu kama hii, mazingira ya Dar es Salaam yangekuwa tofauti kabisa na pengine magumu zaidi kwa maisha ya kila siku. Ndiyo maana wataalamu wengi huita sehemu hii mapafu ya jiji la Dar es Salaam. Wakala wa misitu TFS umekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha maeneo haya tengefu ya asili yanalindwa ili kuzuia uharibifu unaofanywa na binadamu kama vile kukata mbao na kuharibu mimea ya asili.
Katika jitihada za kukuza utalii wa ekolojia, miundombinu ya kupokea wageni imeendelea kuimarishwa na wakala wa huduma za misitu ili kuimarisha shughuli za utalii wa ekolojia unaofanyika katika eneo hili. Hii imechangia kwa wageni kuendelea kumiminika na kufanya eneo hili kuwa ni kipumziko kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ama kwingineko. Nyumba zilizojengwa na miti ya asili kwa mtindo wa kisasa zimekuwa ni kivutio kikubwa, kwa sababu huwa na ubaridi pindi mtu anavyokuwa ndani, na maeneo mengine ni maeneo ya kupumzikia wageni ambayo yanatoa fursa ya kuamka katikati ya sauti za ndege. Vivutio vikubwa ambavyo vinawavutia watu wengi kuja kutembelea ni bwawa la Menaki. Bwawa la Menaki ni bwawa ambalo lina ukubwa wa square mita zaidi ya 21,000. Bwawa hili ni la kutengenezwa na lilitengenezwa kwa ajili ya kutoa huduma ya maji kwa wilaya ya Kisarawe wakati huo kutokana na changamoto ya maji. Sisi bwawa hili sasa tunalitumia kwa shughuli za utalii kwa shughuli kubwa mbili, ambapo shughuli ya kwanza ni ya uvuvi wa kitalii, sport fishing, ambapo tuna samaki wa aina mbili katika bwawa hili ambao ni pelege pamoja na kambale. Kwa watu wengi wanakuja kufanya utalii wa kiuvuvi, ambapo wanavua samaki, anapiga nao picha na baada hapo anarejesha katika bwawa. Tunatumia ndoano za plastiki ambazo haziwezi kumuumiza yule samaki, na anakaa kwa muda mfupi ndio anarejeshwa bwawani na endelea kuishi kama kawaida. Sambamba na hilo, katika bwawa hili tunafanya shughuli za kupiga makasia au tuna kitaalamu tunaita kayaking au canoeing. Tuna boti nzuri za kisasa ambazo wageni wengi wakifika hapa watatamani waendeshe, na bei ni rafiki. Unaendesha, unazunguka ndani ya ile bwawa kwa muda mrefu kadri utaratibu utakao kuelekezwa na wataalamu wetu. Upepo mwanana wa msituni na mandhari ya kuvutia vilima vya Pugu. Hali hii imefanya Pugu Kazimzumbwi kuwa eneo linalopendwa kwa mapumziko ya familia, makambi ya vijana na safari za kielimu. Mbali na malazi, eneo hili limekuwa kitovu cha mashindano mbalimbali ya kijamii na kimazingira. Mashindano ya mtumbwi katika eneo la bwawa, mashindano ya kupanda mlima wa Pugu hadi kileleni, matembezi ya asili, upigaji picha za mazingira na shughuli za kujenga timu kwa taasisi mbalimbali hufanyika katika njia za msituni na maeneo ya wazi ya hifadhi. Vivutio vya asili hutoa mazingira bora kwa washiriki kuonyesha uwezo wao, huku wakijifunza umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Kutokana na maboresho ya miundombinu na ongezeko la shughuli za utalii, idadi ya wageni wanaotembelea Pugu Kazimzumbwi imeendelea kuongezeka. Hali hii imefungua fursa za wawekezaji na ushiriki wa jamii zinazozunguka hifadhi hii katika shughuli za utalii endelevu. Leo hii Pugu Kazimzumbwi si tu msitu wa kale wenye historia ndefu, bali pia ni kituo cha mapumziko, malazi ya wageni na jukwaa la mashindano yanayowaunganisha watu na mazingira yenye uoto wa asili. Ni mahali ambapo burudani, elimu na uhifadhi hukutana kwa pamoja na kuifanya hifadhi hii kuwa moja ya vivutio muhimu karibu na jiji la Dar es Salaam.